Na saa hii serikali inaendelea kumtafuta, inampiga vita, saa zingine inamwekea bunduki, inafanya hivi. Kama sio nyinyi serikali inatengeneza bunduki na inapeana bunduki, hiyo bunduki anatoa wapi? Hizo bunduki mnasema akona bunduki. Asimbarati ako ana authority ya kunini kunda bunduki. Nyinyi serikali ndio mnampea bunduki. Saa hii tunadanganywa ati mnatujengea manyumba ya bei ya chini. Kwani hiyo manyumba? Kwani hatuna manyumba? Hiyo manyumba mimi najua ya kwamba hiyo manyumba ni wale ambao matajiri wanaingia hizo manyumba. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu, kama ni kuwapiga kichapo, kuwapiga kichapo ile ya ukweli Kwa sababu hao wananchi wenye waliopigania nyinyi mkaingia uongozi ndio mnadhulumu. William Ruto, kwa nini mnatufanyia hivyo na Rigathi Gachagua? Tunawaomba kama mliingia uongozi mfanyie wananchi kazi, kazi ambayo inaonekana. Kwa majina naitwa Daudi Busire, mkaaji wa Nakuru West, bunge la Manyata. Kitu naenda kuongea ni mambo mawili ama matatu juu ya hii serikali. Kitu nilikuwa nataka kusema, Rais William Ruto, tumekupongeza sana. Tumekupongeza sana mara tatu. Kwa sababu gani? Umeongeza ushuru kwa hali ya juu. Umeturumu wale ambao walikupigia kura. Umetesa wananchi. William Ruto, nakupongeza sana kwa yale yote unaendelea kufanyia kwa Kenya. Jambo lingine nataka kuongea kwa hii serikali. Tunafikiria hii serikali ilikuwa inataka kutetea mwananchi hoi hai. Saa hii watu wetu wanaenda kukufa huko Nairobi. Mitaro imekwama, imefungana. Badala hiyo mitaro ifunguliwe, sasa ni kutu watu ni kuraumiana. Fulani ndiye achafanya, fulani ndiye achafanya. Hiyo ni jambo lingine. Mimi nakushukuru Mr. William Ruto kwa yale yote unaendelea kufanyia wa Kenya, vile wa Kenya wanaendelea kuangamia. Hiyo mimi nakushukuru sana, mimi nakupongeza 100%. Hiyo ndio kazi ulituahidi. Ulikuwa unaongea maneno mingi kwa kampeni. Ulikuwa unasema unajua neno la Mungu. Saa hii bastards ndio kitoweo, wametengenezwa kitoweo. Saa hii ndio wanadhulumiwa, kama yule mama niliona mwenye alikuombea kwa kanisa, kanisa yake ilipomolewa. Sasa kama mnapomoa nyumba ya ukweli ya Mungu, nyumba ya Mungu, hiyo si utapigwa kiboko Hiyo hakuna hata waisi kama unapomoa nyumba ya Mungu, na Mungu ndiye aliruhusa hao watu wakakupigia kura ukachukua kura. Jambo lingine mimi nataka kusema, watu wa jamii yetu ya Wacharuo wa Kisii, tunatoka upande moja. Saa hii Wacharuo na Wakisii tunalia sana. Kwa sababu gani? Kiongozi wetu akiwa mbele anatagetiwa, ni kuumizwa vibaya sana ukiwa msali wa mbele. Sasa sijui sasa kwani nini tulikosea Mungu nini? Mungu tulikosea Mungu nini? Kwani Mungu sisi hawezi kutuonea huruma? Sasa hivi viongozi wetu wanahangaizwa. Kiongozi akiwa mzali wa mbele anadhulumiwa. Hata saa hii nimejaribu kuchunguza kiongozi wetu mwenye alianza na Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye ni Matiang'i. Matiang'i hata saa hii sijui mahali alienda. Sijui amejificha kwa shimo. Sijui alienda wapi. Hata hiyo kitu inanisumbua kwa roho yangu. Nikifikiria kama uchamii ya Mkisii, hiyo kitu inanisumbua sana. Kwa sababu huyu uchamii jamaa tulikuwa tunafikiria ameonekana kwa Wakisii. Ndio sasa angekuwa kingpin ya Wakisii. Saa hii ako ndani ya sijui ndani ya shimo. Simbarati. Na yeye ndio huyu anatokea. Anaonekana huko upande wa Kisii. Ame
amechaguliwa huko Nairobi, wananchi wamemchagua, amefanyia wananchi kazi huko Dagoret North, amefanya kazi mzuri. Na wagizi wakaona, akaingia Kisii, akaenda akaomba kura. Wakisii wakaamua wamupigie kura sote 100%. Eh? Na saa hii serikali inaendelea kumutafuta, inampiga vita, saa zingine inamuwekea bunduki, inafanya hivi. Kama sio nyinyi serikali inatengeneza bunduki na inapeana bunduki, hiyo bunduki anatoa wapi? Hizo bunduki mnasema ako na bunduki. Asimbarati ako ana authority ya kunini kunda bunduki. Nyinyi serikali ndio mnampea bunduki. Sasa kama ukweli ako na hizo bunduki, kama ni 20 kama ni 100, serikali mchivu mtuambie ukweli. Nyinyi ndio mlimpea hizo bunduki. Eh? Si ati mnamwekelea ati Simbarati. Eh? Simbarati amefanya kazi mzuri. Alianza kiwanda ya nini kutengeneza avocado. Kutengeneza ndizi. Ili atengeneza mafuta. Vijana wetu wapate kazi. Sasa huko Kisii mnataka vijana wetu wakuwe majambazi. Eh? Vile hapa Nakuru tunahangaishwa usiku na mchana. Mtu huwezi tembea usiku. Eh? Ukipokuwa na simu yako unapokonywa. Ukiwa na kitu kidogo unapokonywa. Eh? Ukiwa na shilingi 20 unapokonywa. Hiyo ambaye tumetakisiwa hata saa zingine una chochote. Kama uko na shilingi 50 yenye umetafuta, unaenda kutafutia watoto ununue chakula, watoto wapate hiyo chakula. Unapigwa ngeta na vijana wanachukua. Juu ya nini? Juu ya serikali. Serikali ndio nyinyi amjapanga maneno yenu mzuri, mutafutie vijana ajira, ndio wasipige watu ngeta. Hiyo ni jambo mbaya sana. Eh? Eh? William Ruto na mwenzako Great Kati Gachagua. Hiyo mimi nawapongeza maradufu. Eh? Kwa sababu ya hii kazi mnafanya ya kuongeza ushuru, ya kuumiza wananchi. Eh? Sasa maji inanyesha huko Nairobi na mitaro inafungana. Hiyo kitu kidogo. Kwani hakuna pesa yenye inaweza toa hiyo mitaro? Eh? Na serikali yenye ilitoka, vijana walikuwa na ajiriwa, walikuwa na toa hiyo mitaro, hiyo takataka. Eh? Saa hii tunadanganywa. Vijana wanakuja, wachache, wanatoa takataka kidogo, hiyo takataka ingine inabagi. Tena nini mvua ikinyesha, mitaro inafungana. Eh? Kwa nini serikali mnatufanyia hivyo? Eh? Ati mnatujengea manyumba ya bei ya chini. Kwani hiyo manyumba? Kwani hatuna manyumba? Hiyo manyumba mimi najua ya kwamba hiyo manyumba ni wale ambao matajiri wanaingia hizo manyumba. Eh? Sio masikini wa hai. Masikini wa hai ni watu ambao wanadhulumiwa, hawana haki kwa dunia hii. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu, kama ni kuwapiga kichapo, kuwapiga kichapo, eh, ile ya ukweli. Eh? Kwa sababu hawa wananchi wenye waliopigania nyinyi mkaingia uongozi ndio mnadhulumu. Wakati mnaomba kura mnanyenyekea chini, mnalia, mnasema tafadhali, mpaka mnasema ni tafadhali nikupanguze miguu. Vile wakati yule mama alipanguza Yesu miguu. Sasa hapo sasa unasema mimi nitakuwa mfanyikazi wako na utanitu. Wakati umeshaingia kwa hiyo kiti unakuwa mdozi. Na sasa unaniona kama takataka, kama umbu asivai. Eh? Kwani hata Mungu mwenyewe si anaweza angalia hivyo atoe machozi, aone kwa nini akasirika kabisa? Eh? Aone kwa nini watu wangu wenye hawajiwezi wanadhulumiwa? Eh? Kwa nini mnatufanyia hivyo? Eh? William Ruto, kwa nini mnatufanyia hivyo na Rigathi Gachagua? Eh? Tunawaomba, eh? Kama mliingia uongozi, mfanyie wananchi kazi, kazi ambayo inaonekana. Eh? Muwafanyie wananchi kazi ya ukweli. Eh, ile hadi yote mlikuwa mnapeana, hata Mungu alikuwa anajua. Kila inji ilikuwa inajua chenye mlikuwa mna hadi, mlipeana hadi kwa Wanakenya wote. Eh, tunawaomba mfanyie Wakenya kazi na mfanye ukweli. Eh, asante sana Wakenya wenzangu. Naomba tuendelee kukua na amani. Msianze kupigana. Na Mungu atatujalia, na Mungu atatuonekania, eh? Na Mungu atanyorosha mkono wake na atatufanyia yale ambao vile tunadhulumiwa, Mungu atatufanyia mazuri. Asante sana Wakenya wenzangu.